Tumeleza vizuri kinagaubaga ya kwamba Wakenya wae ni watu ambao wamemakinika zaidi. Wakati unapoenda kuwekeza shamba ama kununua shamba mahali popote Kenya mzima, jambo la kwanza ni kuangalia ground kwa namna gani. Unapoangalia ground, mwambie muulize mwenzako ama anayekuuzia shamba, uko na title deed ya hiyo shamba. Inaweza kuwa ni mother title deed ambayo haijagawanywa sawa sawa, kama kampuni hii yetu ya hostel iko na mother title mingi sana. La pili, uko na title deed ya mahali hapo unanunua. Number 3, hiyo title deed kuna map na hiyo ground. Ukipata kujua mambo haya matatu, then you are sure that where you are purchasing your property is genuine. Na hiyo ndio jambo nimesema ya kwamba tutahakisha kwamba yote ambayo kwa katika nchi yetu ya Kenya na wale hapo wako huko diaspora wote, we have concluded that we shall give legit title deed from our company that are under the umbrella of Lesa. Hayo mambo sio ya leo, ni mambo ya zama sana ambayo watu wengi wamekuwa makilialia na kampuni ambazo sio harari ambazo zinazidi kuuzia watu hewa. Lakini tuko na suluhisho, tuko na chama yetu inaitwa Lesa, ili ambao muungano makampuni zote Kenya mzima ambao walisema ya kwamba liwe liwaro, tutaweza kutoa wale ambao wamekuwa wakifanya malalamishi ya kwamba wamechukuliwa taito hawana wakati wa kupiana wanauza hewa. Kinywa Irato, mimi ndio mwenyekiti Association of Real Estate Stakeholders, ndio tunajiita Lesa. Ile ningeomba ni serikali iweze kutujumuisha pamoja ili tuweze kusaidia kwa hii kazi, kwa sababu sisi unapata tuko kwa ground, tunaelewa zaidi, na ili hata Wakenya wasipate hati miliki ambazo si halali, kwa sababu kuna watu wamejitokeza wanauza shamba ambazo si halali, na wakati pressure inazidi wanatengeneza stakabadhi ambazo hazijakubalika. Kwa hivyo kile tungeomba, na serikali inaweza kuwa inapata pesa mingi sana kupitia hii sekta wakiweza kuharakisha hii kazi. Kwa hivyo kama ni makesi ziko ziweze kuharakishwa, kama ni shamba ambazo zimefanywa adjudication ziweze kuwekwa mapping alafu zitolewe titles, wa Kenya wataweza kusaidika sana. Na utapata kwamba wale ambao wafanyi kazi halali hawatapata nafasi tena. Zile changamoto ziko za ardhi zote ziweze kutatuliwa kwa haraka, ndio watu waweze kuwa huru. Wakati shamba iko na kesi inafanya watu wasiwe huru. Kwa hivyo kile ningeomba, hizo zote zikiharakishwa, Wakenya wataweza kuwa huru. Mambo ya kodi ndio tungependa iangaliwe, mambo ya taxes zisiongezwe mingi, kwa sababu wakati zinaongezwa mingi zinafanya kazi ya uzaji na ununuzi wa mashamba inakuwa ngumu. Pia wengine wanakaa sana kabla abadilishe zile titles ambazo wako nazo, kwa sababu wakati walienda kubadilisha walipata zile fedha wanaitishwa ni mingi sana.